iyo twari tuvuye gushikaho tugeze aha, wakoze neza, watugiriye neza, uko twabigusabye niko wabikoze. Tugeze mu nzu yawe, turi kumwe n'itorero ryose, turifuza kugirirwa neza nawe, twambika imbaraga zawe, urukundo rwawe n'ineza yawe bibe ku buzima bwacu. Twemerere ijambo ryawe rigira ububasha bukomeye ku mitima yacu, twabagiye kurivuga Mwami Yesu Kristo, nabagiye kuryumva. Twese dushobozwe nawe, ineza n'imbabazi zawe bigaragare kuri twese, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Usome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Matayo, Some neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo ibice 6, sura yake ya 6 murongo wa 6 na none na mstari wake wa 6. cyangwa dusome wa 10 ngo bitworohere. Dusome wa 10, 6:10, 6:10. Mathayo mtakatifu. Ufite Biblia ya Kiswahili abantu bose bumva afashe gusoma. Tasoma kwa Kiswahili. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Amen. Amen. Narinkeneye kuri kwicenda haravuga ngo data wa twese turi mu ijuru. Nibyo namwe nibyo. Mstari wa 9. Haravuga ngo nasema basi ninyi salini hivi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Amen. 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 Arakoze cyane, Imana mwezi umugisha umusomyi. Amen. Amazina yanje nitwa Muzima Moise. Hayo ndio majina yake. Ndi umupastori. Yeye ni mchungaji. Ngorera murimo w'Imana mu gihugu cy'u Rwanda. Anatumikia Mungu katika nchi ya Rwanda. Torero ryitwa Fellowship. Kanisa linaitwa Fellowship. Uzukuri ndanezerewe cyane kuba hano. Hakika nafurahia sana kuwa hapa. Nauze nibaza mu gitondo. Nilikuwa nawaza asubuhi. Nije wagize umugisha wo kuba hanga cyangwa nimwe mwawugize. Kwa najiuliza mimi ndiye nimebarikiwa kuwa hapa ama ni nyinyi mmebarikiwa mimi kuwa hapa? Sinashoka mbona igisubizo vuba. Sijapata jibu kwa uharaka. Ariko hagati yacu namwe arabagize umugisha ukomeye. Lakini kati yangu nanyi kuna wale wamebarikiwa. Ubwa mbere bwanje kugera hano muri Nairobi. Ni mara yangu ya kwanza kufika Nairobi. Si ubwa mbere ngera muri Kenya ariko n'ubwa mbere ngase Nairobi. Si mara yangu ya kwanza nchini Kenya, lakini Nairobi ni mara yangu ya kwanza. Itorero rya mbere nsengemo ni bayiringiri. Kanisa la kwanza ni hili nimeshiriki. Biranejeje cyane. Na imenifurahisha sana. Ndashimira abakozi b'Imana. Tunashukuru watumishi wa Mungu. Tuvugana ko tuzaza hano ntabwo byabagoye cyane. Tulipozungumza kwamba nitakuja hapa haijawasumbua sana. Itariki twari twihaye yarahindutse. Tarehe tulikuwa tumekubaliana ilibadilika. Bitanturutseho bitabaturutseho. Si kutoka kwangu wala kwao. Ariko itariki yari ingiye. Lakini tarehe ilikuwa ni hii. Imana ihabwe icyubahiro. Mungu apewe sifa. Ukingura umuryango mwarakoze cyane. Kufungua mlango tuwasema ni asante. Ndashimira rero n'abakristo bose. Hata na Kristo kwa ujumla. Hano nabonye abantu bakenzi. Meona watu wachache najua. Harimo muvukanyi wanje tuvukana. Kuna ndugu yangu hapo. Imana ishimwe kutubona. Tunashukuru Mungu kuona hano. Kandi tugahurira mu nzu y'Imana. Tena nyumbani mwa Mungu. Uriya mwene data ndamuzi. Ndugu naye namfahamu. Wayoboye. Aliongoza ibada. Nubwo atanze ariko ndamuzi je. Takama nifahamu mimi namjua. Hanyuma ndashimira batwakiriye. Tunashukuru pia waliotupokea. Barimo umusimuzi wanje. Ndio. Imana igwese musha cyane. Amen. Batwakiriye neza cyane. Asante. Tuguwe neza aho turi. Tuganire ijambo ry'Imana. Tuzungumze neno la Mungu. Ningirirwa ubuntu n'Imana ngasura ku rundi mwanya. Nikineemika kupata muda mwingine. Hari ijambo nasengeye nifuje kutuganira. Kuna neno nimeombea na natamani tuzungumze pamoja. Kandi ndizera ko rizokora imirimo yaryo.
Na ninaamini litatenda kazi yake. ko nararisengeye cyane. Kwa maana nimeliombea muda mrefu. Kandi ndabizi n'abakunda bashitsi. Na najua kwa mnaopenda wageni pia. Wengine basenge ijambo ry'Imana. Mliombea neno la Mungu. Nashatse ko tuganira imisozi 5. Nimetaka tuzungumze milima 5. Abantu bategererezaho kuza ku mwami wacu Yesu Kristo. Watu wanatarajia kurejea kwa mfalme wetu Yesu Kristo. Reka nyibabwire nihuta ariko nzoge navuga umwe uko ngera mbona umwanya. Nitawaambia kwa uharaka lakini tutazungumza moja kwa undani kila moja. Umusozi wa mbere, mlima wa kwanza ni ukwera. Ni utakaso. Umusozi wo kwezwa. Ni mlima wa kutakaswa. Haleluya. Haleluya. Umusozi wa kabiri, mlima wa pili, ni umusozi wo kwihangana. Ni mlima wa kuvumilia. Ababishoboye bazobyandike, wale mnaweza muandike, itawasaidia. Ni ingenzi cyane. Hii ni ya maana sana. Umusozi wa gatatu, mlima wa tatu, ni ugusenga. Ni maombi, kuomba. Ninaongea kuganira ubunyine. Na ndio tutazungumza leo. Umusozi wa kane, mlima wa 4, ni umusozi w'ibyiringiro. Ni mlima wa matumaini. Umusozi wa gatanu ari wa nyuma, mlima wa 5 na wa mwisho, ni umusozi wo gukorera Imana. Ni mlima wa kumtumikia Mungu. Haleluya. Haleluya. Nzagaragaza uburyo bwose bushoboka ibintu mbibasigire. Tajaribu jinsi nitaweza niwaachie mambo haya. Mwuka wera azonshoboza. Kama vile Roho Mtakatifu ataniwezesha. Haleluya. Haleluya. Cyane haleluya. Haleluya. Ijambo dusomye, neno tulilolisoma, abigishwa ba Yesu, wanafunzi wa Yesu, begera Yesu amaze igihe kirekire basa n'abarindagiye mu buryo basenga. Walimkaribia Yesu baada ya muda mrefu akitatizika na namna gani ya kuomba. Babwira Yesu bati twigishe uko dusenga. Wakamwambia Yesu, tufundishe kuomba. Tubwira amagambo dushobora kuvuga dusenga. Tuambie maneno tutatumia tunapoomba. Yesu ni umwami. Ni mfalme. Haleluya. Haleluya. Arababwira ngo, akawaambia, nimusenga, mkiomba, mugize igitekerezo cyo gusenga, mkiwaza tu kuomba, itangiro ry'amasengesho yanyu, mwanzo wa maombi yenu, muzovuge ngo, mseme hivi: Data wa twese, Baba yetu uri mu ijuru, uliye mbinguni. Aho hari kibazo, hapo kulikuwa na swali gishobora kwibazwa n'abayarabwa iryo jambo. Mtu angejiuliza kwa kuambiwa neno hili, abadata bandi ni tubashire ku ruhande. Wangejiuliza, je, baba zetu tuwaweke pande gani? Twatubwiye ngo Data wa twese wo mu ijuru. Umetuambia Baba yetu uliye mbinguni. Abadata bo mu isi barajira. Hawa baba inji wataenda wapi wa ulimwengu? Turabagira gute? Tutawafanyia nini? Yesu yarashatse kubabwira ngo, alitaka kuambia hivi: hari Data wa twese, kuna baba wa zote, kandi Data wa twese, na huyu baba wa sisi wote tumusangiye na ba data, tunamchangia na ba data, na kina baba zetu, tumusangiye n'abana bacu, tunamchangia na baba watoto wetu, tumusangiye n'abadamu bacu, hata na wake wetu, tumusangiye n'abatware bacu, tunamchangia hata na waume wetu. Aravuga ngo hagati ya ba data, akasema kati ya kina baba hari Data, kuna baba. Haleluya. Haleluya. Kandi nimuza kunyumva, nimunyumva kuri iryo jambo nzongiye gusoza. Na mkisikia neno hili nitakuwa nikimalizia. Dore reka mbabwire, ntarinjira mu ijambo ngiye kuvuga hangaha. Kabla ningie kwa neno la leo, acha niwaambie hivi: dufite ikibazo, tuna tatizo gikomeye kuu. Ndavuga bizera biki, nasema wale wana imani, cyo kutamenya, cha kutojua kwa dufite Data, tuna baba tujana mu muhanda, tunatembea naye barabarani. Babwira nje ndachafite Data aracari. Mimi nina babangu yuko hai, mzazi. Data mzara aracari. Baba mzazi yuko hai, ariko ndaza hondi, lakini haoni, ntazi ahondi, hajui niko wapi. aziko ndi muri Kenya, anajua niko Kenya, Nairobi, ariko ntazi cyo mpakora ubunyine, lakini hajui nafanya nini sahi. ariko Data wa twese, lakini baba yetu aliye mbinguni. Haleluya. Haleluya. Yari kumwe nanje kuva umunsi mpaguruka mu rugo, tangu nitoke nyumbani yuko pamoja nami. Nishira mu modoka ndeba, nikaingia kwa gari akinitazama, kugeza ngeza Nairobi ndeba, hata nilipofika Nairobi alikuwa pamoja nami. Tuvugana karandeba, hata sasa bado ananitazama. Woni wa Data wa twese, yende baba wetu sote.
niwe data wa twese wo mwijuru. Huyo ndiye baba yetu aliye mbinguni. Yesu aravuga ngo nimusenga, Yesu akamwambia mkiomba ntimukibagirwe ko ari data wa twese, msisahau kwamba ni baba yetu kandi udatuye ku isi na aishi ulimwenguni. Haleluya. Haleluya. Reka mvuge kano kantu nakasomye hando kuri WhatsApp. Kuna neno nimesoma, acha niwaambie kwa WhatsApp. Umukecuru yari afite umukobwa we. Mama alikuwa na msichana wake. Babana mu rugo. Walikuwa naishi pamoja nyumbani. Yari afite akuzukuru ke. Alikuwa na mjukuu wake pia. Gato. Kadogo. Hanyuma mukecuru aje gusenga. Huyu mama akaenda kanisani kuomba. Asiga Biblia. Akasahau Biblia. Asiga Biblia kana agiye gusenga. Akaacha Biblia na yeye yuaenda kuomba. Asize Biblia. Alipoacha Biblia, aisiga ngamafaranga. Akaacha hata pesa ndani. Muri Biblia. Ndani ya Biblia. Asiga wa mwana mu rugo. Akaacha yule mtoto nyumbani. Agarutse avuye gusenga sanga nta mafaranga ari muri Biblia. Aliporejea akakuta hakuna pesa kwa Biblia. Abaza umwana ati amafaranga nase muri Biblia ari he? Kauliza mtoto, pesa niliacha kwa Biblia zimeenda wapi? Umwana anamwambia ati burese kumbaza biza amafaranga naje ngiye gusenga. Mtoto akanimwambia, mimi usiniulize mambo ya pesa, nami naenda kusali. Kuko amafaranga sinzi yari rwose. Mimi sijui pesa zimekwenda wapi. Ahamagaye nyina. Akaita mama yake. Aramwambia ati ariko nase amafaranga muri Biblia. Kamuuliza pesa zilikuwa kwa Biblia. Kandi nta muri tubana muri kichumba tubana n'umwana gusa. Na walikuwa naishi tu na mtoto huyo chumbani. Ahantu amafaranga yanje yagiye no shaka kumenya. Mahali pesa zimekwenda ndipo nataka kujua. Nyina w'umwana yegera umwana amwe ati bwira nyogokuru amafaranga ari. Mama mtoto akamwambia mtoto wake, ambia nyanyako pesa zimekwenda wapi? Kuko aya mafaranga, kwa maana hizo pesa nyogokuru atayatwaye no watwaye. Kama nyanya hajachukua, wewe ndiye umechukua. Wa mwana asa nuhugutse aramuganiriza. Mtoto akazungumza naye. Aramubwira ati amafaranga wayasize he? Akamuuliza, je, pesa uliziacha wapi? Nyirakuru tunasite muri Biblia niko nakubwiye. Nyanya yake akamwambia, niliziacha kwa Biblia. Aramubwira atari mugira isoni nkeya. Akamwambia, lakini mna aibu kidogo. Ubwa mbere wasize Biblia. Umesahau Biblia. Uja gusenga. Ukaenda kuomba. Hanyuma usiga amafaranga muri Biblia. Na tena hata ukaacha pesa ndani ya Biblia. Murati. Mwingine akasema ndiyo nyanya. Uziko muri Biblia harimo abakorinto. Akamwambia, je, unajua kuna wakorinto kwa Biblia? Abantu abakorinto bangana kuriya. Wakorinto sawa wale. Ubasiga amafaranga muri Biblia kugira ngo abakorinto batwara. Umeacha Biblia na wakorinto hawajachukua. Muri Biblia. Kwa Biblia. Ntuzi ko harimo Yuda. Ujue kuna Yuda. Wasize amafaranga muri Biblia. Na umeacha pesa kwa Biblia. Yuda arimo. Yuda akiwa ndani. Haso nugira. Hauna aibu kweli. None kurambaza amafaranga ari hehe? Sasa unaniuliza pesa zimekwenda wapi? Batugenda base ba Yuda. Enda ukauliza Yuda. Base ba Petero. Ama kina Petro. Nibo bari muri Biblia. Wao ndio wako kwa Biblia. Sio mimi. Reka mvugira ijambo ry'ingenzi ku mutima wanje. Acha niseme neno hili la maana kwa moyo wangu. Bakristo dusangiye ubutumwa bwiza. Wakristo ndugu, tunachangia injili njema. Dusangiye n'Imana. Hata tunamchangia Mungu. Muramenye. Mjue. Dufite data. Tuna baba. Utureba. Anatutazama. Kumanywa. Usiku. Na nijoro. Na mchana. Turyamye. Tukilala. Tubyutse. Tukiamka. Turi ku kazi cyangwa uri mu rugo. Ukiwa kazini, ukiwa nyumbani. Hari data ukureba. Kuna baba anakuangalia. Hari igihe twibagirwa. Kuna wakati tunasahau. Tukibagirwa ko ufite umuntu utureba. Tunasahau kwamba tuna mtu anatuangalia. Kandi aduhozaho amaso. Tena anatutazama kila wakati. Kubera kutamenya icyo ngicyo. Kutojua hii. Tugwisha makosa. Tuna makosa mengi. N'amanyanga. Na makosa mengi. Turi mu nzu y'Imana. Tukiwa nyumbani mwa Mungu. Haba nubwo turi hanze. Hata kama tuko nje. Yesu abwira abigishwa arabwira ngo nimusenga. Yesu akamwambia wanafunzi, mkiomba mbinguni, izina ryawe ryubahwe, jina lako litukuzwe, hanyuma ubwami bwawe buze, kisha ufalme wako uje. Izo bizobafasha. Hii itawasaidia kugira ngo icyo musengera ili kile mnachokiombea gisubizwe, kijibiwe. Uyu data watwese, huyu baba yetu watwese, sisi wote turasa nkaho twirengagije
Ni kama tunataka kusahau imbaraga za data Watwese, nguvu za baba yetu, tugasa nabahaye agaciro cyane, tunapea dhamani sana ba data b'umubiri, baba wa kimwili. reka mbibabwire mu byumve, Hata niwaambie msikie, kandi murasaga nanje bizabishikira rimwe na rimwe, hata nami nanifikia wakati mwingine cyangwa kenshi, ama mara nyingi, uze ko iyo ngize ikibazo nikiwa na shida, bwa mbere cha kwanza nzambaza nkakibwira data, huwa namwambia baba mzazi. niba ndikibazo gishaka amafaranga hamwe ati dore ngize ikibazo cy'amafaranga, Hata kama ni pesa, naambia mimi nina shida ya pesa. yambwira ngo ntayafite, Akiniambia hana pesa, nkabwira undi muntu w'inshuti yanjye, naambia rafiki yangu mwingine, ngize ikibazo cy'amafaranga, nimepata shida ya pesa. yambwira ngo ntayafite, Na akiniambia hana, nkabona gufata inzira akajya mu cyumba cy'amasengesho, nachukua njia sasa kwenda kwa chumba cha maombi. ngarukiye hagufi, Hivi nimesema machache, ariko tugira inshuti nyinshi tuba tugira amakuru lakini tuna rafiki wengi tunaambia habari y'ibyo dushaka yale tunataka imbere yuko tubibwira data Watwese, kabla ya kumwambia baba yetu sisi wote. uzobirebe nawe niko bimeze kuri wowe, Hata nawe ni hivyo ilivyo. mbere yo kubwira Imana, Kabla ya kumwambia Mungu, imbere yo kubwira Imana, kabla ya kumwambia Mungu, tuba twabanze kubwira abandi bantu benshi, tunakuwa tumeambia watu wengine hanyuma wengi. twaje kuririmba, Tukikuja kuimba tukavuga ngo Imana twayigize iya mbere, tunasema Mungu ndiye wa kwanza. twaje mu bikorwa Tukifika kwa matendo, ikabi ya nyuma, Yesu anakuwa wa mwisho. gutinda kubisubizo kugira ngo Imana dusubize, Ili kukawia kwa majibu yetu kenshi mara nyingi biva uko dusaba, inatokana na jinsi Mungu anasema hivi, igituma musaba ntimuhabwe, sababu unaomba msipewe, musaba nabi, mnaomba vibaya, musaba nabi, mnaomba visivyo. kubera iki tudahabwe kandi twasabye? Kwa sababu gani hatupokei na tumeomba? Revera wanje wo kwibaza ngo Reverend, tunaweza jiuliza, je, Imana yabuze ikiguha, Mungu amekosa cha kukupa? icyo wasabye Imana ntacyo ifite, Kile umeomba Mungu hana. ariko reba uko wasabye, Lakini tazama jinsi umeomba, reba icyifuzo cyawe, tazama hitaji lako, nurangiza urebe uko wagisabye. alafu angalia jinsi umeomba. Jewe apotre, jewe atanga gusenga Imana, Mtume, tangu nianza kumwomba Mungu, ndakwiruka imbere y'amaso y'Imana, iyo ngiye kubwira Imana icyifuzo cyanje, nikiambia Mungu hitaji langu, nkamenya ko naciye mu nzira nziza, najua nimepita kwa njia inayofaa. kuva nsubira ijambo ry'Imana harasobanukirwa, Tangu nisome neno hili mbere yuko nikalifahamu, mbwira data wamzaye, kabla ya kumwambia baba mzazi, sambanza kubwira Imana mimi umwambia Mungu wa mbinguni kwanza. nava mu masengesho, Kutoka kwa maombi ngahamagara data, napigia baba mzazi, nkamubwira ati yewe namwambia baba, nagize ikibazo, nimepata shida. kandi Tena naho bizabigarukira, ni hapo inaishia, ikibazo kizagikemukira aho ngaho, shida inatatuliwa hapo. ariko iyo ntangiye data Lakini kabla nimwambie baba n'inshuti zanje na marafiki zangu, izasubizwa ntinze, wanamwambia yeye, mbona igisubizo ntinze cyane, naona jibu nikikawia sana. data Watwese uri mu ijuru, Baba yetu uliye mbinguni, Yesu tonanigwa, Yesu hawezi shindwa. nta kintu na kimwe adafite igisubizo. Hakuna kitu chochote hana jibu lake. Haleluya, Haleluya. ntacyo na kimwe, Hakuna hata kimoja, haba na kimwe, hata kimoja. ibintu byose wifuza ku Mana, Yote anayo. Yesu abifitiye ibisubizo, Yesu ana majibu ya yote. abifitiye ibisubizo, Yesu ana majibu ya yote. ariko igitangaza Lakini n'ukuntu bisaba, cha kushangaza ni jinsi tunaomba. mwebwe muzamusaba, abantu dusaba Imana yacu, Je, tukimwomba Mungu wetu ni umubyeyi, ni mzazi, ni umubyeyi utandukanye cyane ni mzazi aliye tofauti sana n'ababyeyi b'amaraso. na wazazi wa damu. Data ni bishopu, Baba yangu ni askofu, afite itorero rinini cyane, ana kanisa kubwa sana, rinini rwose, kubwa. abantu benshi baramuzi, nisohoka mukubwira uramumenya, Watu wengi wanamjua, mbabwira ubwira ko nisohoka ndababwira muramumenya, nikiwaambia mtamjua tu. agira afite biro, Ana ofisi yake. muri biro, Kwa ofisi, iyo abandi bantu bagiye kumureba, watu wakikuja kumwangalia kwa ofisi, iyo bagiye kwinjira bazabanza bagakomanga, wakitaka kuingia huwa wanabisha kwanza.
wanabisha. Watu mwinjire. Anasema ingia. Mtu anaingia. Bakaganira. Wanazungumza. Baje kuganira. Wakizungumza. Bakaganira ujya mu ndaciye bugufi cyane. Anazungumza yule mtu akiwa amenyekea sana. Suko mwe mbona? Ni hivyo. Ariko jewe. Lakini mimi. Iyo ngiye kumureba. Nikienda kumtazama Baba. Ndakiranutse kandi imbere y'amaso y'Imana. Na hii ni uhaki mbele ya Mungu. Sinza nkomanga. Mimi sibishi kawaida. Haba n'umunsi numwe. Hata siku moja. Uzangana gakingura. Huwa naenda nafungua mlango. Nkamwinjirana. Naingia ndani. Namara gushika. Nikishaingia. Simuramutse ngumwezi ukuboko. Simsalimii kwa mkono. Abandi kuja kumuramutsa. Wengine kwenda kumsalimia Baba. Bazabagira gutya. Ananyenyekea sana. Kandi data simusuzuguye. Na tena mimi simdharau baba yangu. Ndamwubaha kuruta abandi bose nzi. Mimi namheshimu kushinda kila mtu mwingine. Ariko ndamuramutsa ukuboko gutya. Lakini sijamsalimia hivyo kwa mkono. Ikimpesha kutagira ukuboko gutya. Na sababu gani sifanye hivyo? Nikimpesha kudakomanga. Na sababu gani sibishi mlangoni? Nuko ari data. Ni kwa sababu ni baba yangu. Muranyumvise? Je, mnasikia? Ubushizi bw'amanga bwo kumwijana muri biro ndakomanze. Ujasiri wa kuingia kwa ofisi sijabisha. Nuko ari data. Ni kwa sababu ni baba yangu. Sikoba? Sini hivyo. Nuko ari data nukuri. Ni baba yangu hakika. Nashenga mugira ngo nkeneye amafaranga. Namwambia mimi nataka pesa. Kuchumero gishize. Jumapili iliyopita narindi Bujumbura. Nilikuwa Bujumbura. Noneho hari barumuna baje bagegura ubukwe rimwe. Kuwa na harusi. Barumuna baje babiri. Wadogo wangu wawili walikuwa na harusi. Noneho ndagenda. Nikaenda. Mwana afite civile hari amafaranga muzi. Kwa amekosa pesa fulani. Ndamubwira nti bazana amafaranga 100 mpeze umwana. Nikamwambia nipe 1000 nimpe mtoto. Uhagaze hejuru. Nikisimama juu yake. Uhagaze hejuru dada. Nilikuwa nimesimama hivi juu. Mugiha abandi. Wakati wengine agiye gutanga ikifuzo. Akienda kuleta hitaji lake. Abanza kwica. Anaketi kwanza. Bakaganda bicara babona. Wanazungumza kama wameketi. Mimi naomba nipe hela. Bila kujali. Naomba mimi simdharau baba yangu mzazi. Kwa sababu gani? Ujasiri huu unatoka wapi? Ni kwa sababu ni baba yangu. Tukienda mbele za Mungu. Acha niwaambie ushuhuda huu. Sisi ni vijana 6 kwetu. N'abakobwa 2. Na wasichana 2. Abahungu 3 barapfa. Vijana 3 wakafariki. Abankurikiraga ku mugongo. Wale walikuwa wananifuata. Barwara ingwara imwe. Kagonjeka ugonjwa moja. Sawa. Imwe. Ugonjwa sawa. Bafira rimwe. Wakafa pamoja. Bagafira igihe kimwe. Kwa wakati mmoja. Bafatwa bafite imyaka 8. Watu walikuwa na miaka 8. Yagize imyaka 22 agapfa. Akifika miaka 22 anafariki. Noneho hivi sasa maze gukizwa. Nilipookoka. Maze kumenya Imana neza. Nilipojua Mungu vizuri. Umunsi umwe mva untuye mu Rwanda kanyarira. Siku moja nikatoka mahali naishi Rwanda nikaenda nafasi nyingine. Kusenga. Kuomba. Noneho harasigaye umwe. Alikuwa anabakia moja. Uwo arusigaye. Huyo moja alikuwa anasalia. Yararwaye cyane. Alikuwa mgonjwa sana. Cyane. Sana. Atake ayarya. Hakuwa nakula. Amaze kuremerera abantu mu muryango. Alikuwa mahututi. Nikaenda kwa maombi. Mushike ndicara ku musozi. Nikaketi huko kwa mlima. Sinahumiriza. Sijafunga macho. Ata. Sijafanya jinsi inafanyika kupiga magoti. Nikaambia Mungu hivi, Mungu. Waduhoye iki mwacu? Mbona unatufanyia hivi? Niki twakoshe? Tumekosea nini? Aba bana barumuna bacu bose babahoye. Hawa wadogo wangu wote mbona wakafariki? Baraziriki. Makosa yao ni gani? Hanyuma kisha nimba atazokira ngo agende n'amaguru yiwe. Kama ajapona atembee na miguu zake. Kubera iki wamuruhuye agataha? Sasa si umchukue aende. Ndamubwira nti bikore kandi bikore vuba. Barwaye bareba. Wakinitazama. Barwaye ureba. Waligonjeka ukiwatazama.
nimba utazobakiza ngo bakire bagenda n'amaguru mutware n'abagenda. Kama utawaponya watembee kwa miguu zao, wabebe tu wafariki. N'abandi barapfuye. Hata na wengine wameaga dunia. Ndahaguruka ndataha. Kisha nikarejea nyumbani. Kandi n'umutima wanje ugize amahoro. Na nikasikia moyo wangu na utulivu. Ndaza naraye ijoro rimwe muhira. Nililala usiku moja nyumbani. Ndatambuka Burundi. Nikapita nikaenda Burundi. Ngeze Burundi. Nilipofika Burundi. Umusi i Burundi wakubise kudeta. Siku Burundi serikali imepinduliwa. Ndio musi umwana watu wanyuma apfuye. Ndio wetu amefariki. Kubera iki? Kwa sababu gani? Nabwiye data. Nilimwambia naweza tazamana na baba yako kwa macho. Havuga ngo Imana ntirebeka. Nasema Mungu haizi angaliwa. Onekana. Abantu bazi ko Imana ari ikintu kibakure cyane. Watu wanajua Mungu anaishi mbali sana. Kitoboneka. Uwezi muona. Kivuga gitinze. Nasema kwa kukawia. Kigakora gitinze. Na anafanya kwa kukawia pia. Ariko kubitekereza siko biri. Lakini si hivyo. Imana yacu tuba hafi cyane. Mungu wetu yuko karibu sana nasi. Kurutuko twebwe abantu babitekereza. Zaidi ya vile tunatafakari. Imana yacu tuba hafi cyane. Mungu wetu yuko karibu sana nasi. Haleluya. Haleluya. Data watwese uri mu ijuru. Baba yetu uliye mbinguni. Izina ryawe ryubahwe. Jina lako litukuzwe. Ubwami bwawe buze. Ufalme wako uje. Icyo ushaka utakalo lifanyike. Kibe mu isi kuko biba mu ijuru. Duniani kama huko mbinguni. Hari abantu bazi gusenga. Kuna watu wanajua kuomba. Kandi kubera kumenya gusenga neza. Na kwa sababu ya kujua kuomba kwa utaratibu. Bahabwa ibyo basabye vuba. Wanapokea yale wanaombea kwa haraka. Vuba. Kwa haraka. Hari umama muri Bibiliya. Kuna mama kwa Biblia. Yari afite umwana umwe w'ikinege. Alikuwa na mtoto mmoja wa kipekee. Na ngiye kurangiriza. Namalizia hapo. Hanyuma umwana w'ikinege. Alafu mtoto huyu wa kipekee ararwara arapfa. Akagonjeka akafariki. Habanje gufa papa ise umwana amakuru murayazi. Mnajua habari hiyo kwamba baba mtoto ndiye alifariki kwanza. Hanyuma umwana nawe aza gupfa nyuma. Alafu mtoto naye akaaga dunia. Nasomye igitabo ndagifite namwe uwashaka no kimuheza. Nilisoma kitabu mkitaka naweza wapatia. Gifite ubusobanuro bwa Bibiliya. Una mfafanuzi wa Biblia, fafanuo. Kiravuga ngo uyu mumama, unasema huyu mama ngo yari umuntu wakundaga Imana cyane. Alikuwa mama alikuwa anapenda Mungu sana. Akubaha Imana cyane. Na alikuwa anamheshimu Mungu sana. Agira ibyago ariko yubaha Imana. Akapata shida lakini alikuwa anamheshimu Mungu. Asenga Imana cyane. Anamuomba Mungu sana. Hanyuma agira ibyago byo gufusha umugabo. Akapata shida ya kufisha. Amusigira umwana umwe umuhungu. Akamwachia mtoto mmoja tu. Bukeye kisha ngo umuryango uraza. Familia ikaja. Ibwira wa mama ngo ibintu biraza kuba bibiri. Kaambia mama huyu vitu ni viwili. Uzumve cyane ibintu ni bibiri. Na usikie haya kwa makini. Emera. Kubali. Uzalire umuryango. Uzalie familia. Uzalire umuryango. Uzae kwa familia. Udafite umugabo. Bila mme. Wotuzogweza wese uzakuzari. Yule tutakupatia utazaa naye. Wemere cyo kintu. Kubali kitu hicho. Kugira ngo bikunde ube muri uyu muryango wacu gume hano. Ili uendelee kukaa kwa familia hii. Bitagukundiye. Isipowezekana kwako. Ta. Rejea kwenu. Genda utahe. Rudi kwenu. Siku mwana hano. Waache mtoto hapa. Wa mugore. Huyu mwanamke. Aravuga ngo siku mwana. Akasema sitamwacha mtoto wangu. Kandi simzara. Na tena sitazaa mwingine. Kubera ko. Kwa sababu gani? Namenya ko kuzara. Nimejua kwamba kuzaa ndafite umugabo n'icyaha. Bila mume ni dhambi. Ntabyo ndibukora. Ni dhambi. Hanyuma kisha ngo bashe guhaguruka wa muryango bagiye guhaguruka bava mu nzu baganiragamo. Walipokuwa wanatoka nyumbani wakizungumza na huyu mama. Ngo basiga bamubwiye ngo guma aho ngaho. Wakati wamemwambia kaa hapo hapo. Ariko umwana umwe. Lakini mtoto mmoja. Si umwana. Si mtoto. Baravuze nabiba. Hivyo si walikuwa wamemwambia vibaya sana. Mu ijambo rimwe bari bamubwiye. Kwa maneno mafupi walikuwa wanamaanisha nini? Kwa mwambia ukitaka furahia. Uyu mwana ashobora gufunganya n'umwanya. Lakini mtoto huyu anaweza fariki wakati wote. Ahazofira hose. Mahali atafariki. Tunomora tukushingura wagiye wataje. Uwo umeenda kwenu nyumbani haraka. Umugore arabihorera babana aho ngaho.
Akawaacha wakaendelea kuishi hivyo. Umwana arakuze. Mtoto akakomaa. Amaze kutuma ngo nuzane kiriya kintu cyangwa kiriya. Alipofikia kimo cha kutuma nenda kaniletee hiki, umwana arapfa. Mtoto akaaga dunia. Wa muryango. Ile familia ikarejea. Ngomara gushikura avuga ngo akamwambia hivi, umwana yapfuye. Mtoto amefariki. Nicyo twari duhuriyeho nawe. Ile tulikuwa tunapatanishwa nacho. Itegure ejo cyo kumushingura. Jiandae kesho tunaenda kumzika. Hanyuma utahe noneho. Alafu urejee kwenu. Hanyuma kisha ako gatabo karavuze ngo alikuwa anasema hivi kwa kitabu. Icho kitabu kuchavuze. Kitabu hiyo inasema hivi. Ngo batangira kugabura. Wakaanza kugawana ibintu by'uwo mugore ashingura umwana. Mali ya mama huyu kabla ya kumzika mtoto. Habura n'umuntu umwe mu muryango umubwira ngo mpore mama. Kwa kosa mtu hata kumwambia pole, farijika. Ihangane. Vumilia. Habura n'umwe. Hakupata hata mmoja. Batangira kugabura. Wakaanza kugawana vitu vyake. Bakavuga bati wozo twara ikinge naka. Wewe utabeba hiki. Uratwara matera ni gitanda. Wewe utachukua kitanda. Uratwara intebe. Wewe utachukua viti. Na uratwara inzu. Na utachukua hiki. Umugore ngo ararira. Mama huyu akalia. Arizwa nuko umwana yafuye cyambere. Kalia cha kwanza mtoto wake amefariki. Arizwa nuko batangiye kugabura ibintu ze areba. Chapili wameanza kugawa vitu vyake kitazama. Asa nutaki bifite uburenganzira. Ni kama hakuwa na haki yoyote. Haleluya. Haleluya. Cyane haleluya. Haleluya. Gatabo karavuga ngo kitabu hiki kinasema hivi. Arababwira ngo nimumpe dakanya gatoya. Kaambia mnipe muda kidogo. Ngo nishire mu cyumba nshire gusezera urugo rwanje. Niingie chumbani niombe ombi moja tu. Ngo yinjira mu cyumba. Akaingia chumbani. Ngo aravuga ngo data watwese uri mwisho. Baba yetu uliye mbinguni. Izina ryawe ryuba. Jina lako litukuzwe. Arasohoka. Kisha akatoka nje. Nzangira kuri inkuru y'uyu mama. Nikifika kwa mwanamke huyu. Kibukayo. Nakumbuka Yobu. Kibukayo. Nakumbuka Yobu. Ibintu zashize byose. Vitu vyake vyote vimekwisha. Watoto wameaga. Isi yose witegereje icyo Yobu ari buvuge. Ukiangalia kile Job atasema. Ijuru yiteguye icyo Yobu agiye kuvuga. Hata mbingu ilikuwa inatarajia kile atasema Yobu. Yobu aravuga ngo man. Kasema baba. Wari warampaye. Ulikuwa umenipa. None uratwaye. Sasa umechukua. Izina ryawe rihabwe cyubahiro. Jina lako litukuzwe. Amen. Wa mudamu wasoke mu cyumba. Mama huyu alipotoka chumbani. Biblia yavuga ngo abanyamudugudu bose. Watu wote wa mti huo. Baramuherekeza. Wakamzindikiza. Ngo baje gushingura wafuye. Kwenda kuzika marehemu. Yesu. Utotererana wamwambaje. Kamwambia. Yesu utotererana umuntu wamwambaje. Yesu kwa mtu yote anamuomba msaada. Hiyo gutererana. Hawezi kuacha. Hiyo kureka. Hawezi kuacha. Hiyo siga. Hawezi kukuacha peke yako. Mpe Imana cyubahiro. Mpe Bwana utukufu. Haleluya. Basohotse mu mudugudu w'Inaini. Walipotoka kwa mji huo. Ngo bahura na Yesu. Wakakutana na Yesu. Au handakunda cyane bisho. Mahali hapa napapenda sana mtume. Ngo bahura na Yesu. Walipokutana na Yesu. Yesu je bavugisha. Yesu hajawaambia chochote. Ntiyabwira wa mudamu ngo mpore. Hajafariji yule mama pia. Ntiyamubwira ngo ko murashahe. Hajamuuliza mnakwenda wapi. Ntiyabaza ngo se byagenze gute. Hajauliza nini inaendelea. Ngo yegera abari bikoreye isanduku bagiye gushingura. Alikaribia wale walikuwa wamebeba sanduku la maiti. Akora ku isanduka. Akaguza kwa sanduku hilo. Abari bagikoreye ngo barahagarara. Wale walikuwa wanabeba wakasimama. Barahagarara. Wakasimama. Kubw'imbaraga za Yesu. Kwa nguvu za Yesu. Barahagarara. Wakasimama. Ngo bahagarare. Waliposimama. Yesu yegera umwana. Yesu akamkaribia mtoto huyo. Baramubwira ngo muhungu. Akamwambia kijana. Zuka. Akapata vitu vyake vyote. Babigaruye. Vimerudishwa. Kandi mugore. Na mama huyu. Ntabwo yigeze aburana. Hajapigana kesi yoyote. Ntabwo yigeze aburana. Hajakuwa na kesi yoyote. Nizo. Yego. Ntabwo uri buburane. Hajaenda mahakamani. Ntabwo uri buburane wewe. Wewe hautakuwa na kesi. Izo waburanye birakwiye. Yale umepigana yanatosha. Imana igiye kubigusubiza utaburanye. Mungu anaenda kuyarejesha. Umuhamya. Mimi ni shahidi. Ndi umuhamya w'ibyo ngibyo. Mimi ni shahidi wa haya mambo.
dosiye zari zubitse. Zari zubitse. Alikuwa Ari amefunikwa. dosiye yari yubitse. Kuna kesi ilikuwa imelala. Imefunikwa. Ariko Lakini ziye gufunguka mu izina rya Yesu. zitafunguka kwa jina la Yesu. Nimufashe tumenye iki ngiki. Mumfashe tumenye aya makuru. Mnisaidie tujue habari hii. Kuko data Kwamba Baba watwese uri mu ijuru yetu aliye mbinguni ari Imana ishobora byose. ni Mungu mweza yote. Zose. Yote. Ba data w'umubiri Baba wa kimwili bafite izo bashoboye. wana yale wanaweza. Ariko Lakini hari ibindi batoroha kuna bakoraho. mengine hawawezi. Hari gamura mu zumba z'amasengesho mwese aha yarira yiwe na urira yawe. Kuna wakati mnakutana kwa vyumba vya maombi kila mtu na shida yake. Ningeza kusema masengesho ahantu hamwe. Nilienda mahali pamoja kwa maombi. Papa rahasanga. Baba akanikuta huko. Nabashe gusenga ivyiwe. Na amekuja kuombea vyake. Dufite data watwese. Na baba yetu wote. Na aliye. Tiworira ngo arire. Huwezi lia aliye. Ngorira na mwembi. Huwezi lia nyinyi wawili. Nikuye ko data twagi gusenga tukasenga masengesho amwe. Unasikia baba tulikuwa pamoja kwa maombi. Numva hari ririya nanye mpandira hari. Alikuwa analia pande hii na mimi nalia. Ariko data watwese wo mu ijuru. Lakini baba yetu aliye mbinguni. Tiworira ngo arire. Mimi siwezi lia naye aliye. Uzurira akagusubiza. Unalia anakujibu. Uzurira akagusubiza. Ukilia anakujibu. Data afite igisubizo. Baba anajibu. Kibikuriza. Ya wale anakuliza. Dirabuke. Lia pole pole. Tuna mzazi. Utodutererana. Hawezi kutuacha. Menya gusenga neza. Jua kuomba vizuri. Menya kusenga. Jinsi inavyopaswa. Nusenga. Ukiomba. Ntukibagirwe ko. Usisahau ya kwamba. Dufite data batwese. Tuna baba yetu wote. Kandi udata. Tena baba huyu. Iyo liste washaje masengesho. Hii liste umepeleka kwa maombi. Izo zose bifite ibisubizo. Hayo yote ana jibu lake. Wewe gusamenya ko. Wewe tu jua hivi. Hari data ufite ibisubizo. Kuna baba aliye na majibu. Kandi wimubwira ngo wabwira umujama. Na usimwambie kama unaambia rafiki. Wimubwira kubwira inshuti yawe. Kama rafiki yako tu. Wimubwira kubwira so wanyu. Usimwambie kama unaambia anko yako. Mubwira kubwira data. Mwambie kama baba yako. Yesu wenyine yasenze. Yesu mwenyewe kaomba. Aravuga ngo data. Akasema baba. Mu maboko yawe. Mu maboko yawe. Kwa mikono yako. Shize mu mutima wawe. Naye nafikiria Yesu anaweza tudanganya kweli. Aravuga ngo nimusenga. Sema mkiomba. Muvuge ngo data batwese. Sema baba yetu. Timukibagirwe kuko mugiye gusenga. Msisahau mnaenda kuomba. Ari umuvyeyi. Mzazi wako. Ari so. Huyo ni baba yako. Watu wa Mungu jameni. Tunalia kwa sababu kidogo. Kweli. Nibaze mute. Je, mnafikiria mtu anaomba kuanzia Januari agashika kwa 12 mpaka Disemba. Utaramenya ko hari so ushobora byose. Na utazuna baba aweza yote. Ukamubwira kubwira umunyamahanga uri kure. Unamwambia ni kama unaambia mtu wako mbali. Utakwitayeho. Hata ajali. Abadeperi biri wacu iri mu Rwanda. Wanasikia waadeperi huko kwetu Rwanda. Satani yabazanye kinyoma. Shetani amewadanganya. Kivuga ngo akawaambia hivi. W'ivy'Imana. Mambo ya Mungu. Ngo bizabirya barambije. Inakula wale ngo barambiwe bagiye. Wale wametoka kama wale wametoka wamekuja. Hicho ni kinyoma cha Shetani. Hiyo ni uongo wa Shetani. Hicho ni kinyoma cha Shetani. Huo ni uongo wa Shetani. Ariko wa muvyeyi. Mzazi. Ufite so ubwira. Una baba unamweza kumwambia. Akakumva vuba. Anakusikia kwa haraka. Kurutimana. Unaye kushinda Mungu. Ufite so ugukunda. Una baba anayekupenda. Kurutuka Imana igukunda. Kuliko vile Mungu anakupenda. Yes, wadukunza Imana atukunza gatanga. Mungu alitupenda akatupea Yesu. Mungu Imana yadukunze alitupenda igafata Yesu akachukua Yesu mwana wake. Nasema kwa sababu vile nawapenda wanadamu. Chukueni Yesu. Yaramutanze ngo tumurebe. Azamtoa tumwangalie. Yaramutanze ngo afe urufu. Alikuwa amemtoa kufe kifo. Urufu rw'agashinyaguro. Ya wale wakuaibika. Urufu rw'umusaraba. Kifo ya msalaba. Waduhaye Yesu. Aliyetupa Yesu. Paulo anandika yaduhaye Yesu. Alitupa Yesu. Yo burate kumuduhana n'ibyo byose dusaba. Anakosaje kutupatia mengine tunayoomba? Icingenzi. Cha thamani. Yesu yaragitanze. Yesu amekitoa. Gatoya gato.
kaunga kidogo kama unga tu ya ugali. Kisha ngomaze imyaka na miaka mingi ngo jewe nguzanje nguze bisobanuka. Mambo yangu hayaeleweki kawaida. Kudasobanuka. Kutoeleweka kwa mambo haya ni mpango wako. Mbele za Mungu hii ni ukweli. Sizi kuwasabye. Sijui uliomba vipi. Urashaka gusaba ikintu, unaweza kuomba kitu, Imana ikakikwima, Mungu anakunyima ku nyungu zayo. Kwa sababu gani ya kunyime? Yotanga Yesu. Anaweza toa Yesu. Ikakwima kaunga. Akunyime unga kweli. Ikakwima Amerika. Akunyime Marekani. Jameni, haiwezekani. Hata niwaambie ukweli wa Mungu. Hakuna siku hata moja. Hakuna siku hata moja hivi. Ndasenga. Nimewayomba. Mbwira Imana ngo ndashaka kuja muri Amerika. Niambia Mungu nataka kwenda Marekani. Ndi imbere y'amaso y'Imana. Hiyo ni ukweli. Sindabikora. Sijafanya hivyo. Kandi. Lakini tena. Iyo mbishaka. Nikitaka. Iyo mbishaka. Nikitaka. Ningetaka. Iyo mbishaka ngasenga. Nikitaka niombe. Mbabwire uko mpaye mvuga gutya abantu benshi nikaba mwambuka ati uriya muntu au handagiye kutubesha kabisa. Watu wengi wanataka kusema sasa huyu mtu anatudanganya. Sijatamani kwenda Marekani bado. Nabwiye madamu wangu. Nilimwambia mke wangu. Shakaramuzi. Shaka namfahamu. Umwandikira kiri hano. Ndarasoka mu namubwiye. Naramubwiye ngo nukenda kuja muri Amerika. Ukitaka kwenda Marekani uzombwire. Uniambie. Uzombwire uzomukende kujayo. Uniambie mimi nataka kwenda Marekani. Hanyuma kisha ngusengere n'abana mugende. Nikuombee wewe na watoto. Basi mvugire data Yesu Imana nambwe nukuri kwima. Imana nambwe nzogenda muri Imana yambwiye. Mimi Mungu aliniambia hivi. Kandi nguse mu bantu benshi. Kwa watu wengi. Iravuga ngo nzogendayo. Akasema nitaenda. Inzira nzocamo. Njia nitapitia. Sinyizi. Sijui. Ariko. Lakini nzogendayo kandi ngiye mu butumwa bwiza bw'Imana. Nitaenda tena kwa injili ya Mungu. Umunsi wa mbere mutambwira ngo nzurira indege. Ngende mu ndege. Siku ya kwanza nitaenda kwa ndege. Yarambwiye ngo ndege nzobangiye muri Amerika. Na ndege itakupeleka Marekani. Kuvuga ubutumwa bwiza bw'Imana. Kuhubiri. Mungu alisema hivyo. Mungu aliniambia hivyo. Ariko. Lakini nimba wewe uvu ushaka kujayo. Kama unajihisi kwenda Marekani. Bwira data Watwese. Ambia baba yetu. Bwira data. Ambia baba. Mubwire. Mwambie tu. Mubwire. Mwambie. None saki wa data. Sasa Isaac ndugu yangu. Tutabeshanye. Bila kudanganyana. Muzehe bafite papa wabo. Baba yako. Afite uburenganzira bwo kujana muri Amerika. Ukamara imyaka umubwira ngo ukene kujayo akanga yo kwanga. Anaweza kataa kukupa Marekani vipi? Nabwira uraturavuka. Wowe ufite umubyeyi wawe. Unaweza kuwa na mzazi wako. Mzee. Ufite abana ndaturazira. Una watoto. Turaziranye nawe cyane. Una watoto. Umwana uzavuga ati mzee. Toto akwambie baba. Namenye kufite ubasha bwo kujana hanze. Najua unaweza kunipeleka ng'ambo. Kandi urofite. Na unao. None sinyira kapapuro ngende. Sasa wewe sign hapa. Wo kwanga. Unaweza kataa kutia sahihi. Ubwira kubwira. Kandi abashaka umwana agira ubuzima bwiza. Tena nikupatia mtoto maisha mazuri. Yesu yaravuze ngo. Yesu alisema hivi. Gwase ko muzi kugira abana banyu neza. Mnajua kupea watoto wenu mambo mazuri. Muri babi. Na nyinyi ni wabaya. Jewe ndi mwiza. Mimi ni mzuri. Kandi bafite imigambi myiza. Na mipango miema kwenu. Zoburante gukora icyo musaba. Mtakosaje kuwapea mnayotaka? Mtakosaje? Imana aranze. Yarabyo mundanze tugenda. Je, Mungu alisema nimekataa hutaenda? Ndanuva abantu bavuga ngo wanasikia watu wakisema hivi. Ngwiriya sinza hando abantu babagiyo. Sijui ni wapi.
bashaka babanje kuba kera bataraza ino nyine kuzungu. Sijui ni wapi, milimani labda. Nagira ngo ni ngaho. Ngo bize gusenga Imana ngo babwire Imana ati Imana. Unaenda kumwomba Mungu, anamwambia Mungu, iki kintu tugire gute? Kitu hiki tufanye nini? Tuva hanga cyangwa tuguma hanga? Tutoke hapa ama tuendelee kukaa hapa? Imana ngo rabura ngo umunya. Mungu naye akasema sijui. Hakuna Mungu anakosa jibu. Imana dufite imbabazi kuruta zazi tugira abana bacu. Mungu ana neema kushinda zile tunazo kwa watoto wetu, rehema. Mfite kana gatoya. Mimi na mtoto mdogo. Gato kameza 7. Kana miezi 7. Kagakobwa. Kasichana. Abahungu bana gakobwa kamwe. Nina wasichana 4, nina vijana 4 na msichana 1. Mama bakoga koga ngafite imbabazi. So mnasikia na huruma nyingi sana kwa msichana huyu. Kandi nyinshi cyane, mfite nyinshi nagakumbuye cyane. Nina nyingi sana hata saa hizi na kamisi. Ariko ntekereza ko urukundo ngakunda. Lakini waza upendo napenda mtoto wangu. Sino rugereranya n'urukundo Yesu nkunda. Siwezi fananisha na upendo wa Yesu kwangu. Sino bigereranya. Siwezi fananisha. Oje ni kuri Imana. Siwezi kweli. Uyu munsi Imana yombwira. Siku hii Mungu akiniambia. Ngo kubera urukundo cyo nyikunda nitanga umwana wanje. Kwa sababu upendo unanipenda, toa mtoto wako. Utesa ko no mutanga. Je, mnafikiri nitamtoa? Nobwira Imana nti Imana umbabarire ntawe ntanze. Tutubane mu mahoro y'Imana. Naambia Mungu mimi unisamee, sitaweza, lakini tuendelee kwa amani tu. Ariko Imana kwa rukundo dukunda. Lakini kwa sababu upendo Mungu anatupenda. Twebwe tugira rukeya. Sisi tuna upendo kidogo tu. Tuna kidogo. Imana kwa rukundo dukunda. Mungu kwa sababu anatupenda sana. Umwe. Alichukua mtoto wake mmoja wa kipekee. Iravuga ngo ndabakunda bada. Sana wapenda watoto wangu, chukueni huyu. Akatupatia Yesu Kristo. Anaweza tunyima Marekani aje. Ama unga ya kukula. Unga ya ugali. Na maharagwe. Jameni. Dufite kwizera gukeya. Tuna imani kidogo. Kandi ni Imana yacu. Na Mungu wetu. Twamenye ko ari data. Hatujajua ni baba. Dufite data udukunda cyane. Tuna baba anayetupenda sana. Umusozi wo kurindiriraho Yesu Kristo. Umusozi mwiza wo kurindiriraho Yesu Kristo. Mlima mzuri wa kumtarajia, kumngojea Yesu Kristo. Hagarara mu mbaraga za masengesho. Simama kwa nguvu za maombi. Umenye no kundusenga. Na ujue kuomba. Umenye uzusenga. Ujue vile unafaa kuomba. Nuje gusenga. Kienda kuomba. Tukibagire ko ufite data batwese. Usisahau na baba wa sote. Niko Yesu asatubwiye. Yesu alituambia hivyo. Arasubira ngo ndimukazimagurike gusenga. Sasa mkiomba. Muzovuge ngo mutingo. Data suri mwishu. Sema Baba yetu uliye mbinguni. Izina ryawe ryubaha. Jina lako litukuzwe. Kama sema mvache tusenge Imana. Acha niwasihi msimame tumuombe Mungu. Lord de la fola de slash. Brene abone sala grimera. Trome la sikre. Reka tusenge Imana. Acha tumuombe Mungu. Reka ngusabe ubanze ubwira Imana. Usaba Imana kwizera kwawe gukeya. Na kusihi Mungu na usaba Imana imbabazi. Umuombe Mungu msamaha kwa imani kidogo. Hanyuma kisha ubwira Imana icyo ushaka. Waambie Mungu kile unachokitaka. Bwira Imana muri mugoro ubwira ngo data. Ambia Mungu Baba. Ndasubira kwimenya kandi. Nimejua mara tena. Kandi ndabyibutse ko. Nimekumbuka ya kwamba uri data batwese. Wewe ni baba yetu. Numara ubwira ngo data nkende iki. Alafu mwambie Baba nahitaji hiki na hiki. Hanyuma uzombwira makuru. Alafu utakuja kuniambia habari. Uzombwira zako. Utaniambia aliyotendeka. Zambo kianza utusenge Imana. Panisha mkono wako tumuombe Mungu. Data mu izina rya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Witeka Mana ngirishuru nisi. Mungu mwenye mbingu na dunia. Mana mubyeyi wacu mwiza. Baba mzazi wetu mwema. Data udukunda cyane. Baba unatupenda sana. Tuhagaze imbere y'itorero ryawe. Tunasimama mbele ya kanisa lako. Aba bose Mana. Aba wote Mungu. Ubakiza kwizera guke. Wana imani kidogo. Ubaheze imbaraga zo kwizera. Wape nguvu za kuamini. Umugisha wo kwizera. Baraka ya imani. Umunezero wo kwizera. Furaha ya imani. Ubuzima bwabo. Kwa maisha yao. Maze mwami Yesu Kristo. Alafu Mungu Baba. Ndakwingiza Yesu. Nakusihi Yesu. Bagiriye neza. Watendee mema. Ngo wese ku cyifuzo ciwe. Kila mtu kwa hitaji lake. Igihwanye n'ubushake bwawe. Kulingana na mapenzi yako. Muri uyu mugoroba. Jioni ya leo. Gikore Mana. Timiza Baba. Gikore Mana. Timiza Mungu wangu. Kora ku buzima bwabo. Guza maisha yao. Kora ku buzima bwabo. Guza maisha yao. Wandwara we.
wewe ugonjwa, hagarara mu izina rya Yesu. simama kwa jina la Yesu. Mu izina rya Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kira mu izina rya Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Yakuri umuntu mu izina rya Toka Yesu. kwa mtu huyu kwa jina la Yesu. Imbaraga z'Imana, Nguvu za Mungu, ubutabazi bw'Imana, msaada wa Mungu, gukora kw'Imana, matendo ya Mungu bikore ku buzima bwabo, kwa maisha yako. Mana mu izina rya Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Natuye gukira mu izina rya Yesu. Katika jina la Yesu. Natuye ubutabazi mu izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Bagirire neza, watendee mema, bibuke, wakumbuke, batabare, wasaidie, kora ku buzima bwabo, kuza maisha yao. Imibiri yabo inaniwe, miili ilikuwa imechoka, mu izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Nisuzwe mu imbaraga, ipokee nguvu, mu izina rya Kristo kwa Yesu. jina la Kristo Yesu. Abari bacitse intege, wale walikuwa wamekata tamaa, bongere ibyiringiro, wawe na matumaini baheze tena, ubuzima bwiza, wape maisha mazuri, kora ku buzima bwabo, kuza maisha yao Baba. amahoro y'Imana Amani ya Bwana aganze imitima yabo. iwe kwa mioyo yao. Ndagushimiye kuri Imana, Nakushukuru kwa maana wewe ni Mungu. wumva gusenga kwacu, Unasikia maombi yetu mu izina rya Kristo Yesu. katika jina la Kristo Yesu. Amen. Amen.